Ganja by the pound, me about black and brown. We are cruise through the town. My girls we surround. If a ocean we drown, girl I tell me say me a the toughest thing pound for pound. When me step in at the club, select a trunk.
for them, but younger person comes and shoot them. Bafo.
baby. Why? Baby. Okay. Mambo. What? Tina, fazali mekuje. Mana vitu vya saluni vimekwisha. Afu na zile rola zile zote nimemwambia na hujanunua. Baby na zile hela pia. Hizo ni matatizo gani? Yeye ukimwona mtoto amekuja na sura za za kuelewa na mtongea tu unajua kama ukatoka nimesema matatizo gani yuko anakotoka. Nimekuja hapa ili nipumzike na naona niletea mambo mengine ya ajabu. Nimetoka kwa nyumbani nishotibuliwa na kuja hapa naomba kunitegua. Kwani mimi nimejua kama wameshakuuzi huko mimi simekwambia tu. Nasema nache. Sasa kwa nini niwaache? Kwa nini niwaache kati mbea? Mbea bwana. Usiniambie kitu kama hicho. Kwa hiyo unamaanisha wewe nimekusomesha kwa sababu wewe ni mpuzi. Umejitoa mwenyewe. Nimekusomesha ukataka kusoma unaweza. Kwa hiyo akili yako inakutuma kama mimi ninashoboka na uliso huko ndani. Nenda. Naondoka. Kwenda ukapita kwa kuna mjomba. Nakwambiaje hivi mimi sishoboki na nyumba. Nakwambia si mlisi wako huyo. Ndio. Tutaona. Sawa. Wepole nenda huko. Somo sasa mbona huko? Acha na mimi. Tumbo ka biscuit. Ba kabisa. Funga. Kwenda usoleta kwenye mdada. Ngawa mimi kitu gani? Kwani uwezi kuona kama mtu amekuja na begi na anapanga vitu vyake kama umeshapata pita kwa kuangalia? Nimeipata kama ndo umehamia lakini. Sasa wewe niulize maswali gani? Na mimi ni nasal, ni secondary au primary? Sawa, karibu mpenzi. Wewe nenda bana. Ngoja kwanza.
kunichanganya mimi wewe wakati mwingine wewe. Ni mbona mimi kwa nini boa vibaya? Yaani mimi utakuja. Nikipumzika tu kidogo. Maana yani yani kunichanganya ndio nimeamia sasa. Mimi nimeboreka. Unaona fikiri mimi naweza nikashoboka hii sehemu ya kulala. Sehemu ya kulala mimi nashoboka na sehemu ya kulala. Ah, kwa siku moja. Yeah, what's up, man? Yeah, nah. Jamani, mimi rafiki zangu washikaji. Okay baby. No boy. Mimi hapa niko na dawa. Slowly, slowly. Okay, okay. Mhm. Mhm. Mala yuzi. Mna pesa. Alamba, alamba. Vete, ponme a mi cara.
unaonekana umechoka kama si kitu gani. Sio unaonekana nimechoka. Yaani kwamba ni kweli nimechoka. Reality ni kwamba nimechoka kabisa. Na hapo nimekuja hapa mimi nashindwa nisaidie fresh vile nikafanya mambo yangu. Sasa hii nini uelewi au kama hujanisikia? Okay, tusiongee sana yani. Mimi ndio kwanza nina wasiwasi wawili tu sasa hivi. Kwa hiyo labda ungekuja baada ya masaa mawili nitakuja. Masaa mawili? Yaani hao wateja wote waliojaa tangia asubuhi unafanya kazi unaniambia yaani au wanaweza wakakosa 20,000 hapo. Siwezi kufanya hivyo. Na unategemea hela unaenda kupata wapi? Unahitaji pesa. Enki wewe ulikuja na hela nyingi sana kwa baba yako yani. Lakini umezichezea bila sababu yoyote yani. Eh? Hivi wewe una matatizo kwenye kichwa? Wewe ni mtambo, chizi au umeanza kuandago crazy? Eh? Nimekuja na pesa nyingi kutoka babangu ndio sikatai. Hizo pesa nilikuwa natumia peke yangu. Unaanzaje kumshauri mtu kitu akifanya asikifanye hicho afu mdomo wewe unaona unafanya. Yaani kama unaniambia nisikanyage mkojo na wewe unakanyaga mkojo. Pesa nilikuwepo nazo nimetumia na wewe. Basi kama ndio hivyo ungekuwa unabaki nyumbani ukaniacha mimi rafiki zangu kutumia zile pesa. Mimi sipendi ujinga, nahitaji pesa. Mambo ya baby mistake. Sijui ukwambie kitu. Nataka hela bwana. Sawa, nimekuelewa lakini naomba uelewe kama mimi nahitaji pesa, habari za baby sizitaki. Okay, kwa kipindi hiki ungerudi kwa babako kujaribu kuomba msamaha. Mimi najua. Ndio mwisho ndio kunibia kauli zako za kijinga kwa. Ili mambo ya mimi niende nikamwombe hela babangu, wewe unataka niambia vitu kama hivyo. Yaani mimi unaletea mambo ya kijinga jinga nini? Lakini sasa unaona? Unaletea mambo ya kijinga jinga nini nakwambia? Sasa shida ndio mimi nakushauri. Sasa mimi naenda kuchukua pesa mwenyewe huko ndani. Sweetie. Sweetie, sweetie. Sweetie. Sweetie ni sokari. Samahani. Wewe. Unashauri mtu kuweza kusema. Okay, niko nahitaji pesa hizo nyingi. Wewe vipi nini? Wewe umetengeneza nywele ndo mara kwambia nahitaji hizo pesa na maana ungeelewa. Hey, can you shut up? I'm talking about the money. How dare you? Haya, toka. Nahitaji hizo pesa. I need the money. Alafu na wewe tabia za kuniita mimi chizi tutakuja na kupasue mbwa wewe. Tabia mbaya tu. Tabia mbaya unazijua? Sawa. Mbona msimwelewe? Mbona hivi? Jamani, pamoja na kama yani huyo ndio cha ukoropi na kila kitu, lakini mzee yule hapa kwa nini mbona usingizi wangu? Haya, tazama na yeye shamzoea kama nini? Ndio usingizi. Unaishi kwa mtani mabaya nini? Wewe usikata kazi pesa hivi hivi tu.
nimekuhudumia kiasi cha kuona sasa uko mtu mzima na hivi mzee una matatizo gani? Kwa nini unaweza kuleta kwa duniani kwa shida? Nahitaji pesa. Nahitaji pesa. Naomba unipe hela. Naomba unipe hela. Hayo ndio maisha nimechagua usipike. Mzee, nimeshachagua maisha haya na nahitaji unipe pesa. Full stop. Yaani nimekupa pesa kama mtu mzima kama huu, hakuna mtu kifanya nyunguni tu. Mzee, mimi nahitaji pesa, sihitaji rongorongo. Lakini pamoja na hayo wengi, kwa jinsi unavyoongea na huyu mzee, kama unaongea na mtoto mdogo, huyu mzazi wako, hebu mheshimu. What are you talking about? What are you talking about? Do you know who am I? Fuck you! Eki, unaongea kwenye hii ofisi ya kama nani? Eki. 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 Unaongea kwenye hii ofisi ya kama nani? Kama nani ya Mungu wa wewe? Eki, please. Wait. Fuck you. Eki, who are you? Unaongea kwenye hii ofisi kama nani? Nitakuangamiza. Unakuja na silaha kwenye ofisi yangu? Naongea na wewe, unaongea kwenye ofisi kama nani? Nasema, hebu ondoka. Hebu ondoka. Umesikia? Hebu ondoka hapa bwana. Takutia polisi hapa leo uchukue kondoo kibali. You're gonna pay for this. Hey, what's up?
Nimewachia kazi kidogo kule. Sasa nataka niende nikuta ameshamaliza niwalipe alafu nirudi. Sitoka sana. Leo. Asante. Asante. Bibi mwanangu kulete nini toka shamba? Weka kaida yangu, nilete matunda juice. Haya, okay. Nakuletea kwa mengi. Safari njema. Thank you.
Basi. Nashukuru sana baba kwa kunirudisha nyumbani. Ndio. Lakini niko na ombi moja kwako. Unajua kutokana na umri wangu, majukumu nilionayo, kiukweli sijisikii vizuri kuja kuendelea kuishi nyumbani na wewe. Ila kitu ambacho naweza kukisema kwa sasa hivi kwamba nitakuwa pamoja na ndugu yangu Nice. Baba. Tutakuwa tuko bega kwa bega, tutashirikiana kwa hali na mali. Bega kwa bega. Katika kuhakikisha tunatengeneza misingi mizuri ya familia yetu. Kwa sababu naamini kwamba sisi sote ni damu yako, pamoja mama ni tofauti. Nakupenda sana. Msikie takapo nasi. Mimi nashukuru kwa mtambo mimi ndugu wako. Usijali. Basi mimi nafikiri kwa sababu kwa kuzana. Cheers. Cheers.
wako huyo hapo ndani anakuita. Nice. Shikamoo kaka. Marhaba, mambo? Poa. Nzema? Nzima. Pole na shule. Asante. Kwa nini unahitaji msimamizi hapo? Kuna mtu wangu mmoja ndani akakupa urudishe nyumbani. Basi mimi kabadilisha nguo. Kitunisha, yani something like 3 minutes only. Yeah, oh five. Hatuchelewi. Sasa hivi lakini sina chance. Alafu nabidi niumwaze kwako kwa sababu hata kielele cha mama yako ndio kilichopelekea mpaka nikaamua kumtoa roho. Wewe? Na usifikirie hapo unaongea na Enki yule kaka yako, unaongea na bandidu. Na kinacho kuponza wewe ni kitendo cha mzee kuongea kama wewe utakuwa mlisi wa zile mali za nyumba. Nimekuchagulia adhabu moja nzuri sana. Nitakuacha hapa kwa njaa. Utakufa kwa njaa na mabaki yako yatakuwa ni chakula cha ndege wa msitu. Mm-hmm.
Wewe. Mtoto wangu yuko wapi? Mimi nashangaa mpaka saa hizi hajafika na sio kawaida. Ai wasikali bwana. Ni yeye. Ni kwa nini kuna tatizo gani?
sababu nasikia hata iliyopelekea mzee kufikia hapa ni kwamba amepata taarifa kwamba Nice pia akauawa. Inakuwaje? Yaani Sikusikia matatizo yote ndani ya ofisi hata nje. Shindwa kuelewa matatizo yanatokea wapi. Kwa hivyo nani, hivi vitu mimi vinaniuma sana. Kwa sababu nikifikiria kuanzia mimi nikiwa mdogo mpaka mama yangu alipofariki, mpaka baba akaja akamua mama yangu mwingine ambaye naye amefariki, unaelewa? Kiukweli sikuwahi kuona matukio ya ajabu yaliyotukumba katika familia yetu kama haya yanayotokea sasa hivi. Naumia sana kwa wote. Yaani inaniuma sana. Saya sendiri. Berzin. Bukan. Jangan begadang. Bukan. Tapi kita dua jenis nama. Macam ni nanti aku mungkin izin. Kita hospital. Samahani jemaah, ninamhitaji mhusika mkuu wa mgonjwa. Wewe ni nani kwa mgonjwa? Ni first man wake. Ninamhitaji mara moja. Ndugu yangu mwana mzembe mzembe.
Binti. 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 Fungua haraka kipuzo, wezi yuwa mnumia kiasi gani binti? Ah, simama. Unaweza kutueleza ukweli bila kuficha kwamba umefikaje hapa? Usiwe na wasiwasi binti, sisi ni wawindaji katika eneo hili. Na tuko tayari kukusaidia chochote kile endapo utatueleza ukweli ni namna gani umeweza kufika katika eneo hili. Mika, kaka wangu na wenzake ndio wamekuja kunitupa huko. Tatizo ni nini? Kaka wangu tu hataki niishi nyumbani. Na wala hataki niishi maisha ya baba. Hata mamangu pia alimuona. Na mkutupa hapa toka lini? Tangu jana, yani nilikuwa kule ndani ndani. Sasa usiku mimi nilikuwa naogopa, nikahisi labda wanyama wanaweza wakaja, ndio nikajitahidi kujisogeza sogeza, ndio nikawa nimefika hapa. Nataka tukuchukue tukupeleke kwenye kambi yetu. Sijui unaweza kutembea? Sikiliza kipuzo. Wewe mbebe huyu. Alafu mimi ndio tutapokezana bila safari. Nimesema mwache usikii. Usinitishe mjinga mkubwa wewe. Siwezi kumwacha. Niue na mimi nimuue au tukuze wote. Achia, achia kabisa. Nitakwambia ukanyage wewe achia. Kulia, kata kulia. Okay. Kanyaga breki ushtuke sasa. Pandisha juu, yeah. Unashuka. Kama rolling. Action. Bombastic. Nisa mame! Alafu wewe, tabia za kunita mimi mchizi, nitakuja kuzaa na wewe. Mungu nimekosea kidogo. Action! Take two. Take two.
mane. Alafu na wewe tabia za kuniita mimi mchizi mwisho leo. Nitakuja kuzaa na wewe. Koma manga wewe. Tabia mbaya. Tabia mbaya unazijua. Tabia mbaya unazijua. Nitakuonyesha. Tabia kuniita mimi mchizi mwisho leo. Ng'ombe. Unataka nini wewe? Ni baba. Yeah.